Okay, without further ado, our guest probably needs no introduction because you see him a lot on your faces, and he, I believe, he's one of the faces of Gengetone, Abanto, yep. The whole shebang. So yes. Okay, hello, hello. Yo, yo, in the building, come with sauce, mean the boss, mean the wild boss. What's up? Karibu sana sana kali. Thank you. Unajua guest wetu unakanga una get comfortable but you're right at home so amesema not just mame. He's rightfully in his place. Ah, karibu sana kali. How are you doing? Just generally tunataka kujua una feel aje. It's about to go down. Vile inafaa. Kuna swali nilikuuliza off air. Nikasema lazima nikuulize on camera. I think you are telling us the truth. Tell me. Zero. What is your favorite? Mimi kitu gani unaweza kula every day na usichoke? Chapo. Ulingi na ulikuwa mzima gani? Apple. Na apple. I know. Apple. Anaweza kula apples. Ati, kula apple, breakfast, dinner, supper, ukose kuchoka. So wena madaktari ya mpatani. Yeah, wena. Karibu sana sana kali. Mwanze. Yes, in case you haven't guessed it, is we have Zero Sway in the building. He's about to let us know a little bit about his latest music na pia. You're storming into Gengetone. First things first, do you believe when we're experience yako na as an artist, do you think Gengetone is something that inaweza die? Like the people you say, ah, Gengetone imeisha, start to menge into this and that and that. I just answer straight into it, but I'd like to know your perception on Gengetone just generally na venye watu wame transition into urban tone. Both genge abanton ni culture ku embrace tiko na foundation ya wase na wase wana magnify on a daily wanaifanya look beautiful na wanajaribu sana so itakuwa ngumu as we speaking we are working to be the better nini yani tuna work so that we can have a good industry the Kenyan industry. We are working on ourselves, size, you know. Yeah. So I think wase wenye wako hapo, how are you? They're not putting that much input na kuharibu. I think wanajaribu kutengeleza. So as a sailor tu tunaenda nayo venye. As a sailor tunaenda nayo. So let me ask you, so for you, anajua at this point, for a lot of artists, kuna pangana ile moment enye ulijua mi music nataka kufanya personally. And I know you've answered this question a lot, but I've always been curious. Likuwaje, what was that moment like for you, school uli amuko? Kasi, you know what, that could make money out of this. Nataka this, I want it to be my bread and butter. Kila siku na amuka na make music, inanilipia rent, inanilipia shughuli zangu zote. What was the moment like for you kuchukua music as a career? It's a good question. Neza sema, I'm passionate about it, unajua. Deep inside me najua I'm chosen. So ini shughuli hata niseme at least I do it any hand. So naturally nifanyaga kimesi. Effortless. Bila ku make anything else. Really inafaa vile. So okay, dive into it especially juu uko naingia na news. And at the time ukianza music ulikuwa na John Tak introduce ndakuwa part of the new tone ya Gengetone ambayo ulikuwa unataka kufanya music. Alafu Gengetone ikakupata hapo katikati. Ikisonga ikienda. For me naweza sema ma pro artist unajua na vibe ikiwa right tunaenda na. Yaani mimi sikuwa gimchuzi. Bora tu ni doba safi tunaenda nalo. In fact tunakoga na kesi. Kuna wasi ukijaribu kwa shoti hizi wanafanya gagenge. Ndako sana kuna wasi ukiwashumudu wana relate unajua. Tuseme ni I literally try to versatile, yani ni guse every base, unawana wazazi, watoi, makuzo, mashoshoma, nani, unajua, yani edi yote tu ikiweza, ni warich. I'll do my best, unajua. Ah, love it. So, now, in that regard, tasa, songs kama, so, ukika, minta, nataka ngatu kujua, ulikaji tu kajaba, you know what, zimeni shika jo, na ini hit, ilikaji, how did you come up in this song? So, zimenishika ni vibe, ni kitu nilikuwa tu, I used to do it for myself, yani nilikuwa na jibamba ni kidu, so unapata out of yo kujibamba ni kagini yo courage, neza washo, yani
nikaanza kujiexpress pia kwa wasee wangu wako karibu na mimi, wakaanza pia kuni inspire ni inaweza weza but sasa mimi sasa yuko huko, unaona. So with time pia unapata kuna mseli kama hapa alikuwa so much into camera, it ago selected day no big up on yourself. So nilichukua that moment nikakuwa ndio. So ni kitu nilikuwa napenda kuifanya. Yaani ni kitu napenda kuifanya. Unaona? Alafu ilinipata nikijibamba. So kitu yote unaduna unajibamba. Lazima itabamba wase. Sasa studio audience wamenimata kusikia just the chorus. Just the chorus tu ina acoustic wewe. Zimenishika. Cheki. Zimenishika yo. Mali imefika zimenishika yo. Zimenishika yo. Niki. Kimenishika yo. Kiko kwa kicho kimejificha si nikimbicho yo. Si nikenyewe kiko kwa kicho kimejificha yo. Kiko kwa kicho kimejificha si nikimbicho si nikenyewe kiko kwa kicho kimejificha ndio nikimbicho cheki. Washaki. Dokende cheni. Vile ina no, Oja nimepata na zero huko nje. Zero, are you introvert ama extrovert? Are you a shy person ama just you? Sijui, lakini ni kamera na kwa gana shida. Na ni kamera unifanya gatu na jua. Guy, ini movie, kuna kipindi, it's about to go down. Kuna kipindi unapiga mzeso. I wish nuna nikijicheki hivi, neza kuwa nikiangalisi. Ingine nuna venya. Oh, nabe unaka. But sasa yu ndo job, inabidi ni kuzoe. Inabidi. Okay, so now about now your latest single sasa. Nungu just ebu semeo jina, sisi semeo jina bila kushema. Sama? Goda. The title ya wimbo? Sama vizuri, kudo? Kudu? Ndo kudo, njo kudunda. Si imagine nimesha kumeo kitu. Hala, hila. Ni tamo ya fiti sana, ni tamo adi. Nika kitu kako na, unaona uneza goi sawa sena. Mi mechua kupretend, mi niambia tu inamanisha. Wala. No, before ta huu ambiwe, kuna jamaa pale kwa kamera, niku java kasema Godha, kasema anajua Godha. Kama niza Godha ni nini, kasema tia kuna explanation mingi. Hala, usikize kutoka kwa teacher. Wala, Godha tena, niani. Ni slogan ya kumanisha, ikam tena. Yani, ni kuifanya tena ama pia in fact literally iko na so many meaning unajua. Unaweza kuwa jana kalikugodha unadai pia kakugodha tena unaona yani kuna a lot unajua sio pia unaweza kuwa kalikugodha alafu kagodha tena unaona sio hiyo ndio yako ni hebu niambie yako kwanza. Agali kugola hafu badai fiuli gola. Gula, we understand. Bura ina donjo. So, kusipasa ilikuwa kugu. Kudonjo, kudonjo ndo kudunda. Mini likuwa nilichukulia perception ya kutana. Unaona? Yani? Ndio kudonjo, ndio kudunda. Weekend ina nibambia gadunda. Uchikiadisha pia na location ya malina nibambia. So kudonjo inaweza kuwa ni kutana, kudunda ndio tumefika. Yani it's all vibe. Sina wasumbua vile na wasumbua huko, unaona? Wanze. Okay, so now before as in we put out to the world, we'll kuna fikia perception yuko nani watu wenye wata get the same meaning. So sisa betu li come in kama ma creative that is mimi Brida Tipsy and Kush. Tuli kachini tukapiga hesabu tuilete aje. So the best way ya kuwapea lazima tunge hakio frequency fit. Unaona? So wewe ufanya hii kudunda kudonjo alafu Brida ndo akafanya ile nini yake. Godha tena. Au ni gani ilikuja ya kwanza? Mimi nilirecord nilikam na hiyo hook. Yes, alafu nika call Brida hiyo niaje na dai ni kevas kwa hii shughuli. So alafu that time hiyo ndo momentum kudonjo ndo kudunda. Big up to kina ze jambo kina Brown Godha TV Faster Looter Station unapata. Hiyo nini? So mimi ka creative na
nakuaga observant sana, nilikuwa najaribu, nilikuwa najiuliza how naweza haki frequency before he lost. Na pia unajua wote ni mabeste wako. Kuna Ngwethe TV alafu kuna Sidiambo. Wasi wale wamejaribu pia kuwapiganisha pale online at sijui itoka hii kenda. What do you think? That's the main problem we have with us Kenyans. Yani sisi tunakwaga tu yani wase tunapenda kupush. Nini vitu negativity. Yes. Na si poa. Yeah. Cause kwa grao ina feel awase wawili ni wase wa wanaweza jengana wako kwa platform wote. Yeah. So it's all about to kucombine hizo efforts. Unajua? So una imagine Zediambo amekaa na Ngwethe wanapiga shughuli moja. Yeah. It's a very beautiful view, unajua. Wakipiga pamoja inakuwa big vile inafaa. Tunafaa tu embrace hizi ma negativity. In fact yani aziwezagi. Yeah, aziwezagi. Yeah. So apart from kudunda kudonjo, kuna project ingine? In style moja mbani inaitwa wacha. Hey. Legeza miguu mkono juu wacha. Piga miondo kono siambiwe wacha. Kamina kubamba fanya vile unataka. Ini dance moja mbani inaitwa wacha. Legeza miguu mkono juu wacha. Piga miondo kono siambiwe wacha. Kamina kubamba fanya vile unataka. Tuende basi wacha, wacha. So wacha is the next sound. Yeah. This sound nime release, iko TikTok, na release. Nini, audio next, nini this week, inye tunaingia. So before week isha, maybe we'll be having the video. Ni sound sasa imedunda, ni rhythm ya motif, in fact, imedundiwa na Imbogi, sasa ya urban. Me being part, kuna akina Sean. Iko na wase kadhaa wamedu. So msi ana watch sahihi akiingia pale TikTok pale kwa sound atafute wacha. Kwenda hapo kwa account yangu utacheki kuna hiyo sound inaitwa wacha. So unaweza itumia ma dance challenge design ya noma mnajua. Vile inafaa. In the meantime. In the meantime tusikize kudo. Kudonjo. Sasa wewe itabidi sasa vile zero ni best yangu tutakubeba tunaingia naye pale mtaani. Unajiona? Unjoke nataka tu zile sunglasses. Kuna glasses. Zile kwa kama nini? Kuna zile sunglasses. That one music video. Make sure pewa. Ni hivyo tu. Sala one. But acha tusikize performance kidogo. Ni kama kwa exhibition hiyo yani. Ndio. Tutako ufanya auction unaweza kwa milioni yake kesho. Ngoja tuone. But acha tusikize. Picha pia utaziona tu. Acha tusikize performance alafu kujitambia about what na kwenye oto rasikiza the new upcoming music. Yo. So in the building manze, it's your boy Zero, vile inafaa. So niko kwa platform zote, from YouTube, Instagram, manze, wapi pengine? Kule X. TikTok, over Telegram. Tuko kila mahali. And we have a lot of content manze, so make sure you follow up. Na pia sio tano ngapi? Tano kali pia hakisha umefollow up. Sana alafu akumbushe pia kwenye social media. Aha, kwenye social media ni zero_0_0. That is Instagram, Facebook, IG, TikTok. Kila mahali Twitter. Vile inafaa. Yo. Asante sana kwa kuja, lakini before you go, hatuwezi kuachilia tu ende tu yetu. Lazima ufanye ka test kidogo. Sasa tunajaribu kukutest the Kenyan in you. Sindio? Sasa tunacheza game ita finish the lyrics. So tutaanza kuimba song mbili tatu. Tumfanyie mbili for now. Tufanyie mbili ama tumpatie the first. Kwanza kwa hiyo vibe yao. Haya, sawa. So nitatraimba song. Piga moja, mimi ndakupigia moja. Yangu ni rahisi tu. Sawa. You cannot see over things. Sawa, still over things. Ilete. Sawa. Okay. Tende. Jasho ya shirika, moyo wapiga kila mtu. Finish the lyrics. Ajui vile ya kusema, mahewa tunapewa. Adi vile ya kusema mahewa tuna. Twende basi mos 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 mos
pole pole mos mos tazienda mos mos haraka haraka haina baraka ndotisingalong msanii mwanza kuiperform sindio ni bamba in fact napenda hiyo ngoma avula vya mafans na mafans wamedeliver avinda kurudisha kwa hiyo vibe yenu ya saa hii hebu nitapika tu kidogo hiyo endelee juu tutaenda si wote pamoja eh sikuzi nimechizi na wakanesa azimkamba anashiko kwa TV inafaa hivo charo jiba gajati inafaa. Thanks for coming bana. Unataka kumbe ingine ya mwisho tukisonga. Nangoja kusikia kama producer atakubali tumwachilie tu. Ameandika ameshinda tu first. Ilikuwa ilikuwa challenging. Hilo huko nyuma kila mtu ni fan wako kabisa. Producer amesema tupatie ingine moja. Guys, sasa wana zimepotea. Sisi tumpatie pop, tumpatie song ya Justin Bieber ama kitu kayo. Tujaribu. Tujaribu. Sasa pale zero utakuweza. Lakini hapo hata nisumbua. Si ndio? Ushaona. Hii kitu nakara hizi. Si country, tuajaribu pop. Basi niambe artist, anda napatia leakage, niambe artist, alafu tumalize. I'm giving the chance ujipikia artist in fact. But lazime kwe pop, lazime kwe American music. Mi nito after artist, nipambie, uni ambu nibingo. Nito after song. It's about to go down. It's about to go down. Kendrick. No rappers. In fact, no. No rappers. Let's make a pop. Let's make a... I was say. I got you. I got you. Kwanza producer anatafuta na kitu kingine kwa kiasi cha leakage. I got you. Zero got you. Ah, kuna 10 seconds. Azero pia wasanii wamevapolish. Mwanze na tafuta. Eh, kazi uko hot seat. Hiyo option inaisha in 10 seconds. And nimekuongeza 10 more seconds. Sean. Big Sean. Sean King. Yeah. Okay. Your way to beautiful girls. Azira anapenda mapenzi yake aje mapenzi. Super, ni super tu na vipi. Ni comment kama. Ndio. Manze. But anyway, ma napenda music. Yaani not that much and challenging is for kibi. Jina kidogo lakini the lyrics na pia. The lyrics na tujua. So ni lover boy, ni lover boy mwe ni gangster. Mimi. I mean ni mtoto tu ya mtoto wa mama na buda. Hayo ni mengi sana. Mengi sana. Sasa alafu before utoke ni kwenda kukumbusha wase, wacha uambie kale ka snippet kidogo alafu uambie kwenye wata wana expect kusikia. Si ati nini. So we have a rhythm iko out by Motive the Dawn. I have the sound iko TikTok. So inaenda hivi. Ini dance moja mbaya inaitwa wacha, legeza miguu mkono juu wacha, piga mio ndoko usiambiwe wacha, kama inakubamba fanya vile unataka. Ini dance moja mbaya inaitwa wacha, legeza miguu mkono juu wacha, piga mio ndoko usiambiwe wacha, kama unajibamba fanya vile unataka. Twende basi wacha, wacha wacha muriongori wacha. Wacha, Joe, wacha, nikubai in the building.